Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Majina yangu ninaitwa mchungaji Janerose Khaemba. Natoka Kenya katika kaunti ya Trans Nzoia. Ninashukuru kwa sababu Mungu amenituma leo ili ninene pamoja na wewe. Neno la Mungu siku ya leo linatoka katika kitabu cha Mathayo mtakatifu mlango wa 7. Ninataka nisome mstari wa 7 kuendelea. Biblia inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye apishaye hufunguliwa. Au kuna mtu gani, kuna mtu yupi ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si saiti sana baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Hili neno ni Yesu mwenyewe aliyekuwa akilinena. Na ninashukuru Mungu kwa sababu neno hili la kutia wewe moyo. Wewe ambaye unanitazama na unanisikiliza siku ya leo, Biblia inanena ya kwamba wewe ambaye umeomba kwa muda mrefu, haijalishi umeomba miaka mingapi chambo ambalo umeliomba, haijalishi umeweka hitaji mara ngapi hata mbele zake Bwana, lakini neno la Mungu linanitia moyo siku ya leo ya kwamba ombeeni lolote nanyi mtapewa. Na ya kwamba ukiomba kwa imani na ukamilivu wa moyo na unyofu na kutetemeka na kufunjika mbele za Bwana, Bwana anaenda kuamuru baraka zote. Bwana anaenda kuamuru hata maadui zako wakeuke na wawe baraka juu yako. Waliokuwa wamesimama kinyume na wewe wanaenda kubadilika na kutenda mema kwa sababu ya maisha yako. Kwa hivyo nataka kukwambia ya kwamba usikate tamaa. Sikia kuendelea katika safari hii. Huenda umetafuta chambo kwa miaka mingi. Huenda umekuwa umekata tamaa kusonga. Ninataka kukwambia leo kuna matumaini ya kwamba leo kuna mafanikio, maana Bwana anaenda kujibu maombi yako. Ameendelea kusema hapa ya kwamba tafuteni nanyi mtaona. Wewe umetafuta hata pengine kufungua biashara muda mrefu, umepanga mipango yako ukipangua, lakini nataka kukwambia ya kwamba amini ya kwamba siku yako ya kubarikiwa imefika, siku yako ya kufungua biashara imefika, siku yako ya kupata kazi imefika. Kwa hivyo usikate tamaa, sikia kuendelea na kupisha, sikia kuendelea kupisha kwenye mlango, maana Yesu anasema atakufungulia nawe utaingia ndani, utakaa pamoja na yeye na maisha yako yatapaka chinzi yalivyo. Biblia inaendelea kusema ya kwamba pisheni nanyi mtafunguliwa, kwa maana kila aombaye hupokea. Wewe kile ambacho unakiomba siku ya leo, ukimwamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, milango yako inaenda kufunguliwa. Ukiamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani ili wewe upone na ukombolewe, leo hii unaenda kupona na unaenda kukombolewa kutoka katika utumwani wa dhambi. Kwa hivyo pisha mlango, ni wakati wako wa kupisha, ni wakati wako wa kupika kelele na kupasa sauti yako ukimwambia Bwana, niko hapa ninaomba nifunguliwe na wewe, niko hapa ninaomba nibarikiwe na wewe, niko hapa ninaomba nikuzwa na wewe ili nikainuliwe tena katika jina la Yesu Kristo. Biblia inaendelea kusema ya kwamba au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe? Iwapo wewe ni mwanadamu ambaye akili yako ni timamu, wewe ambaye una watoto wako katika nyumba, hakuna siku umechanganyikiwa mtoto wako akakuomba mkate ukampa jiwe. Hakuna siku mtoto wako ameomba chakula ukampa vitu ambavyo havistahili. Wewe una akili timamu, unapea watoto wako kulingana na sehemu ambayo wameomba. Na Biblia inasema ya kwamba je, na Baba wa mbinguni si anaweza kutenda zaidi kupita kiasi ambacho unatendea watoto wako? Hivyo muamini Jehova Mungu, ni wakati wa kuinua macho yako mbele za Bwana. Ni wakati wa kuinua sauti yako kumwambia Bwana, nisaidie na ukanirehemu. Ni wakati wa kumwambia Bwana, niko hapa ninapisha, nifungulie, maana kuna kitu ninahitaji katika maisha yangu. Kuna kitu ninahitaji kwa sababu ya watoto wangu. Kuna kitu ninahitaji katika kazi yangu. Kuna kitu ninahitaji katika huduma niliyo nayo katika jina la Yesu Kristo. Naye Baba wa mbinguni atasikia kilio chako na anaenda kujibu maombi yako kulingana na vile umeomba. Huenda umeomba vibaya. Huenda umeomba ukiwa na hasira. Lakini leo badilisha mawazo yako na nia yako. Badilisha mawazo yako na maneno ya kinywa chako. Wakati unaomba namna
namna gani? Ni kunyenyekea na kufunjika. Ninakwambia ya kwamba utakaponyenyekea na kufunjika mbele za Bwana, milango yako inaenda kufunguliwa. Milango iliyokuwa imefungwa na wachawi na wakanga inaenda kufunguliwa. Nawe utapita katikati yao. Utakaa pamoja na wateule wa Bwana wakati ukiamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Bwana akubariki sana. Tunapojiandaa kuendelea katika safari hii, endelea kupisha mpendwa. Endelea kupisha huo mlango. Endelea kuinua macho yako mbele za Bwana. Endelea kupasa sauti yako. Endelea kukonga huo mlango. Yeye si kisiwi, atasikia na atajibu maombi yako. Ninataka kuomba na wewe katika jina la Yesu. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Falme, wewe unaishi milele, wewe unaketi binguni na mikuu yako duniani. Sande kwa sababu ya neno lako ambalo umenipa siku ya leo ili nikanene pamoja na watu wako. Ninaomba kibali cha Roho Mtakatifu na neema yako ipitayo akili ya wanadamu. Wacha ikashuke na hata kuonekania watu wako na kubariki watu wako. Asante Bwana kwa sababu umenena ya kwamba watakapopisha wewe utawafungulia. Watakapoomba lolote Baba mbele zako unaenda kuwatimizia. Baba, hivyo leo timiza yote ya mioyo ya watu wako. Sikia kilio chao na kujibu maombi yao. Wape kibali na neema, e Jehova. Ninaomba kwa sababu ya taifa la Kenya. Simama pamoja na viongozi hawa. Wape amani na utulivu ndani ya mioyo zao, na upendo upitao akili ya wanadamu kashuka na kuwaonekania. Ninaomba kwa sababu ya kaunti yetu ya Trans Nzoia, na inua kaunti mikononi mwako. Bwana wa majeshi, Mungu ishie milele, simama pamoja nasi katika kaunti hii. Tunaomba ya kwamba ukatupe uongozi ulio bora, ili watu wako watii sauti yako, wakubali kutembea katika utakatifu wako. Wape hekima wanyenyekee, wape hekima washuke, na hata wakubali kutetemeka mbele zako, ili kaunti yetu ikapone na iwe kaunti ya baraka na kaunti ambayo inainua watu wako. Baba, kusa wakonjwa hata walioko hospitalini vijijini, wakuze na hata ukawaponya katika jina la Yesu. Wale wote wanaosafiri Bwana, ninaomba ukatakase barabara zote na damu yako. Takasa pikipiki, baisikeli na hata wenye wanatembea na miguu na magari zote. Sitakase kwa damu yako Bwana. Vizuizi vya shetani njiani unaondoa. Nguvu za kiza ambazo zimekalia watu wako na magonjwa, ninang'oa hizo mapepo na kusielekeza kuzimu katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji juu ya watu wako. Tangulia watu wako na hata ukawainue. Wafiche katika mapawa yako Bwana. Linda na hata jamii yangu Jehova. Nilinde nami ninapotembea Bwana. Nikubali kushuka na kutetemeka mbele zako, na nikatende kazi yako kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, nimeomba. Amen. Bwana awabariki sana, Bwana awatende mema. Nyinyi mnao mnisikiliza kuanzia sasa na kuendelea, na marafiki zangu ambao umesimama pamoja nami katika huduma huu, sitasahau kuwatacha mbele zako Bwana. Wewe umekuwa wa baraka, na hata umewanenea ndiposa nao wamesimama pamoja nami. Hawacha kuwa hata Jehova Mungu wakakeuka kwa sababu ya kazi hii. Wamekuwa waaminifu na kutenda haki mbele zako. Wabariki Bwana. Hasa nduku wetu Benati Barasa, Mungu wa Israeli, unayekumbuka watu wako, mkumbuke, muinue mara tena, msongeshe kiwango kingine pamoja na jamii yake. Bwana uwabariki, sikia maombi yao na ukachibu maombi yao na kupanua biashara yake katika jina la Yesu. Dada wetu Margaret pamoja na Mary, Bwana wabariki, wainue na watende mema Bwana. Na hata sitasahau mume wangu ambaye anasimama pamoja nami kila wakati akiniombea ili huduma hii iendelee. Ninamuombea baraka, mpe ufanisi Bwana, ponya maisha yake, muinue pamoja na Papa Filipo ambaye amenichali hata kusimama nami katika huduma huu. Jehova Mungu usimuache, endelea kumuinua na kumsongesha kiwango kingine. Mupe kibali na neema katika kaunti hii na taifa la Kenya kwa jumla. Muinue pamoja na jamii yake, na hata studio hii kainuliwe. Baba, uwabariki watu hawa na kuwainua wote ambao wanasimama nami katika kazi hii, na hata wengine bado wanachipanga, wanatamani kusimama na kazi hii. Wafungulie milango na matirisha ili wasimame na kazi hii. Bwana awabariki, na Bwana watende mema tunapoendelea na kazi. Bwana awabariki sana.